Wewe ni mwongea sauti ya kawaida. Kiamu kusirudi tena. Mimi naona uelewe. Hebu shika begi lako. Rudi tena. Shika begi lako. Mungu zile. Mungu usiniache kiamu. Ozi ndo anaondoka tena. Takeshi hapa. Haya, okay, after shot. Ya, dude. Okay, after shot. Bwana shika vitu vako uondoke bwana. Shika uondoke bwana. Action, mbona hujasema? Okay, twende. Okay, action. Shika vitu vako uondoke bwana. Hebu toka bwana hapa. Olewa chini ya mahali ya milioni 20. Hey. Wewe baba, wewe umeopoka au umesema? Ile jina inaitwaje mimi na mbembe nini? Ngioli utirikwi. Ngioli? Ngioli utirikwi. Ngioli utirikwi. Ah, nishasahau. Ri, usitumie tumia ri. Ngioli utirikwi. Ngioli utirikwi. Ngioli utirikwi. Maana yake sitaki. Ah, kwa ngioli utirikwi. Twende. Ah. Sasa mimi nianze mimi hapa. After shot. Action. Kaka Moshi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana kaka yangu. Najua niliongea mengi sana. Sorry, ngoja twende. Okay. Twende. Unakuwa unashika mdonga tena jila nini? Na tisha watu bwana. Okay, twende the shot. Twende, twende, twende. Anza kuongea hapo jeje. Okay. Twende. Action. Hii ni vita yako. Mimi nimekusaidia tu. Sawa Matombola. Mimi nimekuja. Matongola. Matongola. Anko. Sawa Tombola. Bye, sawa. Action. Kwani usimpunguzie kweli? Mimi ni 20 kweli. Sisi sasa mwongee kiruga, umeje hili? Sijakuelewa. Sasa mimi sintaongea hivyo kwa ndani. Njori kuingalia. Ah, go niongee. Kwa hiyo afu ya pili ndo naongea kiruga. Eh, afu mkumbeni sasa ndo mimi nitaongea kiruga. Ah, kwa ndo ongea kiruga ndo nitakwambia inie ini ini. Inene ni viaba. Iniefa viaba. Ini na ife. Ni viaba. Ah, huko ni viaba nishapajua mbele. Ni viaba huko mwanzo huko. Ini na ife. Ah, ini na ife. Ini na ife. Ini via iviaba. Yaani ini na ife iviaba. Twende. Sasa ungefanya nini kwa wakati kutulia gari tunaenda kufanya nini? Sinaenda kuanzisha mtiti kwa hiyo bwana yule. Ah, huo ni uonevu bwana. Kwenye mtiti kuna kuupiga na kupiga. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Ngiari kuingalea, ngalea. Kwa nini unataka kuniuzi? Uwe kazie mara tu. Ndio. Ndio sawa eh? Okay. Ngiori kwi ngalea. Ngiori kwi ngalea twende. Okay. Stand by, tunashoot. Unaanza wapi? Anza mwanzo. Ah, twende. Okay. Tutasione. Eh, kama una kaza, kama una kaza. Wao usielewe mwanangu. Ah, ipo hapo kwenye basketi kwenye nani? Sasa dawa lazima kunaziba kunta hivi. Au ni spoko. Mimi na wewe ni jeshi kama remote. Mimi nikwambia mimi siwezi kuongozana na wewe. Tumbo tena ulikome. Boss. Tumbo tena nikome, unaambiaje? Mke wangu kaniambia unifikishe nyumbani. Okay, then what do you want? Okay, after shot, the shot. Action. Nilikuwa najaribu tu kukuomba kwa sababu mimi naona si kawaida na jina gani ndio? Eh, siamini. Eh, yasema mwongea vizuri. Okay, after shot. Action. Sasa mume wangu niko hapo mara moja. Sasa mimi nakuja naongea na huyu mara moja. Nakuja sasa hivi. Ah, rudi salama. Oh, sijaribu. Ngoacha ili mikolee. Unapata mkeo? Ah, mimi nashukuru bwana. Tena Mungu akubariki. Kwa sababu mke wangu tangu asubuhi sijamuona. Na kila nikimtafuta simuoni yuko wapi. Yaani Mungu akubariki sana. Yaani Mungu akubariki zaidi. Okay, baby. Yeah. After shot. Sasa mganga, naomba unisaidie. Nataka umkage mke wangu. Na ntogilwe sana mke wane. Sasa mimi nacheka.
Wewe unaseka. Ah, wewe ni maisha yuko serious hapo umenikondolea vijicho. Pele. Okay. Ilo sio swala lako sasa. Hebu nipe muda kwanza nifikirie. Wewe nenda bwana kijana. Tumeshamaliza bwana, nenda bwana. Leo tujapika hapa. Kwa kazi gani uliofanya wewe? Wewe umefanya kazi gani mpaka nikulipe? Umefanya nini mpaka nikulipe? Wewe wewe ni kazi gani uliofanya? Kazi gani? Nani alikupeleka? Kuja nyapo. Si nimetoka kwenye sini. Okay, after shot. Si mke wako yule anatembea na huyu bwana huyu. Eh? Wewe bwana tuondoke bwana huko hakuna njia huko. Ah, lakini wewe una. Sorry, twende. Twende after shot, after shot. Okay. Action. Nitakupigia. Kuna tukio lingine limetokea hapa la ghafla. Eh, nitakupigia. Eh. Ndugu yangu. Vipi ndugu yangu? Wewe bwana chote njama vipi? Ha baba. Okay. Tu sababu ya mwanangu. Ma. Na. Twende. Hapa sasa shoti ngua hii. Okay. Ah, wacha nijikaze basi hiyo sasa. Tuanze upi sio? Taka nijikatasi moja tu. Sasa ya wewe tutamaliza daftari zima rafiki yangu. Bwana hebu nchole kwanza huyo mtu hapo alafu ongeza mistari bwana mistari midogo hiyo. Mtu anacho aini hapo anakawa anasoma kama kichwa cha habari bwana cha kwenye gazeti. Haya ngoja ni mchole huyo mtu. Ah, huyu nzuri bwana umempatia huyu. Kesoli after shot. Bosi wetu kiongozi wetu anatufanya rekodi akarekodi anatufanya sisi rekodi.